Watiri bwe bunge ya kaunti ya Kisii kubwatira namo na ba MCA nigo babegete siasa nebyama byabo kando na gochichamo gochengera ko yegwekero kyo mukonyi bwe kyama kya ODM gochia osiasa mugabana bwe kaunti ya Kisii Paul Simbarati kora wano monogali bwe bunge ya Dr. Philip Nyanumba nigabara yaba bamuganiryo mugabana Paul Simbarati asogo chia kora kiame kie kenene mensi ya Kenya ekero geko wesekero geko irobeli ya uchia asogo chole wanenebu mwaka kuchiri bubele na merongebele na isano nebele kwa lengana manabarabuo ekero gekio wachicha ase oro wangoro igan kubuatika namo nomo kia wawotingia kiame kio mensi ya Kenya. Mr. Governor, mine is to congratulate you for the success you have achieved and you have reached the ODM level. And how do I pray that the way the ODM has demonstrated, we just all of us pray for the party because it is the party which has saved us with the broad-based, how do you call it? Broad-based government. Nataka nimpongeze gavana wetu kwa kazi nzuri. Kazi ndiye imefanya kumepatiwa hicho cheo. Kama sio kazi yako ile inaonekana ndio sababu huko Kisii tunasema mheshimiwa wanako na chuo huko sisi hatumuiti Arati tunamuita etaya. Etaya maana yake lambu na I think you know maana ya etaya. Yeye akisimama hivi mwangaza inaonekana. Kwa hivyo ameonyesha mwangaza yake imeonekana huko Kisii. The deputy party leader now. In the broad-based government, welcome. And one of the most luckiest people are the people of UDA. So najua sasa kutakuwa na magumi. Lazima kazi ifanye nini? Ifanyike. We wish you well, we support you, and we are proud of you. It's to appreciate our able governor. It's all about loyalty and generosity that has brought us this far. Congratulations and kudos for this. Thank you, governor. Utamana wetu kwa jiwa mawe jolipewa kwa kumbea mungu akulide niyasa. But Your Excellency James Agri Orengo, we in Kisii contemplating that one time we will unite to this region and largely one party with the leadership of Honorable Paul Simba Arati. Congratulations, my governor. We love you. You are our beloved governor. We are very proud for this position you are given. Our mentor, I know Your Excellency Orengo, you are the mentor of all the leaders in ODM. May God bless you and keep you long life.